Nashukuru sana kwa kutaka kujua kuhusiana na uwekezaji wa kwenye cryptocurrency. Mimi mara nyingi huwa napenda sana kuwafundisha watu namna ya kuwekeza na sio vinginevyo. Kwa hiyo hata kwenye cryptocurrency kuna uwekezaji. Na ukiangalia system ya cryptocurrency jinsi ilivyotengenezwa, wale watu ambao wanawekeza wa muda mrefu mara nyingi ndio wanakuwa matajiri. Cryptocurrency jinsi ilivyo ipo kama hisa. Lakini hisa kwa mimi jinsi ninavyofundisha watu kama Mr. Kileleni, huwa uwekezaji mimi nimeugawanya katika sehemu mbili. Watu wote ambao huwa nawafundisha huwa wanajua nimeugawanya katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni new money na sehemu ya pili ni old money. Kwa hiyo mara nyingi kwa mfano hata kama saizi unakuta nawaelekeza watu kuhusiana na UTT, nawaambia wawekeze kwenye UTT, sio kwamba wasiwekeze sehemu nyingine, hapana. UTT labda bondi hivi kidogo na hisa, lakini sana sana mbezi kwenye UTT ukiachana na hizo sehemu zingine zote. Maana yake ni sehemu ambayo kwanza ni risky, alafu ni old money. Huwezi kupoteza hela zako. Utakuwa unapata asilimia ambayo ni 12. In short ni asilimia ndogo sana. Ndio maana watu wengi huwa hawatakagi kuingia. Yaani vijana wengi wao wanataka zile sehemu ambazo ukiweka hela unapiga. Sasa shida inayotokea ni kwamba sehemu nyingi za kuwekeza hivyo wengi ni matapeli, na utapeli unakuja kwa sababu watu sio waaminifu. Lakini kuna sehemu ambayo utaweza kufanya hivyo ina riski, na kuna sehemu zingine riski zake ndogo, ila unachotakiwa wewe ni kuwa na uvumilivu. Kwa Kiingereza wanasema delay gratification, yani ile kugratify, unajua yani ile hali ya kujivunia au kufurahia mafanikio kwa muda huo, uweze kudelay kwa ajili ya mafanikio hayo makubwa utakayokuja kula baadaye. Kwa hiyo cryptocurrency inalipa sana, lakini kwa wale wanaowekeza kwa muda mrefu. Yes, kuna watu ambao wanawekeza kwa muda mfupi, kuna sehemu zipo ambazo unaweza kupiga kwa muda mfupi, lakini ni very risky. Na unaona hizo scam, yani hizo scamming company, kwa mfano kama hizo idea debate, SME, sijui Mula Empire, sijui Pama Fund, ambazo zingine ambazo zimewatapeli sana mwaka jana na mwaka huu. Yani hizi huku kwenu chache kwenye cryptocurrency zimejaa, yani kila siku na zinatangazwa zina nini. Kwa sisi wengine tulipokuwa tunaingia kwenye crypto, tulikuwa tunatamaa hiyo. Yani kwamba unakuta kuna coin labda imetengenezwa, ukiangalia watu wameweka jana tu, mtu kaweka labda $15,000 mfano. $15,000 kama milioni 30. Mtu kaweka milioni 30, kesho yake masaa 24 amepiga milioni 300. Kwa hiyo unachanganyikiwa, unasema sasa hata mimi nikiweka hata milioni 2 jamani, sinapiga milioni 20. Tunatoka tunaenda tunakopa. Tunachukua hela tunaingiza kwenye ile crypto. Kesho yake mzee unapigwa. Kwa hiyo sisi wengine tumepigwa hela nyingi kinoma. Kwa hiyo mimi najua, yani I know each and everything. Najua kwenye cryptocurrency, najua kwenye huku kawaida. Ndio maana mara nyingi watu tunawaonya, kwa sababu nimeshapoteza hela nyingi kukopa hizo hela. Tumekopa, tumewekeza kwenye masehemu huku kwenye crypto, tumepigwa kweli kweli. Najaribu kuwaonya watu, lakini sasa shida ya vijana wengi hawajui. Yani ndo hivi vitu vinakuja, wao kwao ni vigeni, hawaelewi chochote kile. Mtu akimwambia tu bwana unapata asilimia 15, asilimia 5 labda kwa siku, piga mahesabu, asilimia 5 kwa siku 10 asilimia 50, mwezi mzima asilimia 1500. That's crazy. 1500 maana yake ndani ya mwezi wewe, yani maana yake unaizidisha hela yako mara 15 ndani ya mwezi mmoja. Huo ni uongo, hakunaga hiko kitu kwenye crypto. Hiyo inatokea, lakini ya kubahatisha. Watu wote wanaoingia kwenye crypto wanajua, they know, lakini hizo zinabahatishwa ni chache kinoma. Mfano, na yani na kuzijua hizo coin inakuwa ni ngumu kweli kweli. Kwa hiyo mimi mwezi huu wa 6 mpaka mwezi wa 7 nitatoa kozi, wengine wanaita seminar, ya jinsi ya kuwekeza kwenye cryptocurrency. Nitaandaa vizuri tu. Najua nipo busy sana, lakini nitajaribu kuandaa kidogo mpaka mwezi wa 7 na hisi
Unaweza kama katikati, kwa sababu cryptocurrency ni kubwa mno. Yaani nataka niendae ile package nzima ya watu ambao ni wale wageni. Usiwe hata na wasiwasi. Ukasema wewe sijui nachelewa, hapana. Tena soko la crypto saizi lipo chini. Karibia coin nyingi zimedump. Tunaita dump. Kwa hiyo tupo kwenye bear market. Huku masoko yapo katika mifumo miwili au aina mbili, kuna bear afu na bull. Kwa hiyo kwenye bull run watu wanapataga faida tu. Bear market watu wao wanakula za uso. Kwa kama sio wengine tuna macoin tumeshawekeza huko yanakaribia dola 1000, 2000. Saizi yana dola 200. Umeona? Lakini unaweza kutoa. Unachotakiwa ni kuvumilia. Uzuri kwenye crypto sehemu nyingi huwezi kupata, yani coin zako haziwezi kuondoka. Hata kama hiyo cryptocurrency itakufa, lakini coin zako zinabaki pale pale. Kwa hiyo zinaweza zikadump lakini zikaongezeka. Kwa hiyo nitafundisha jinsi ya kufanya uwekezaji kwenye crypto. Nitakufundisha nayo tunaita active trading. Active trading ipo hivi. Unaweza kuona crypto fulani ukasema bwana hii kwanza unaijua, mfano labda tuchukulie kuna coin fulani hizi mpya zinaitwa meme coin za vichekesho, inaitwa Shiba Inu. Shiba Inu ilikuwa ipo price yake juu kweli, baadaye imepromoka, na kadiri inavyozidi siku zinazozidi kwenda zinaweza kupromoka, lakini ilishai kufika juu. Kwa hiyo sasa hizi mimi nasema huu mwezi wa 6 najua siku zote nchi za wenzetu miezi ya 12 11 12 huwa inaitwa ni shopping spree. Kwa hiyo na inue Shiba Inu labda naweka 200,000 zangu, najua kabisa hii lazima itapanda. Kwa nitanunua, nitaiacha size, nasubiria ikipanda. Kwa ile ikipanda kidogo tu, labda kwa mfano kama size ina 0.3 ina 0.4 afu 100 kama na kitu, kwa hiyo inaweza ikashuka mpaka ikawa na 0.5 na kitu. Kwa siku nikinunua ikiwa na 0.5 pamoja na seti zake huko, siku ikipiga tu mpaka 0.4, yani unakuta ile langu naweza nikapiga hata mara 5 au mara 10. Umeona Kwa hiyo ni to active trading. Kwa hiyo utanunua size, baadaye kunauza. Kwa hiyo coin nyingi unaweza ukafanya hivyo, lakini zile ambazo ndani ya siku kadhaa unaweza kupiga hela nyingi. Kwa mwaka huu kwa mfano, kwa coin moja tu ndio ilitokea hapo mwezi wa 3 inaitwa GMT. Kutoka mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 5 siku pale ilipiga hela nyingi sana. Wale walipiga mara 350. GMT ni mpya, imetoka juzi. Lakini sasa kuzipata hizo mpaka kuzijua ni mara chache sana. Na kingine, uvumilivu. Yani huku cryptocurrency tunaita ni psychological game. Yani psychological ni mchezo wa kutumia psychology. Kwa hiyo nitatoa maelekezo yote kwa kila mtu aweze kujua saikolojia au mchezo hii biashara tuseme na uwekezaji inaendaje. Mimi unachukulia uwekezaji kama uwekezaji mwingine. Kwa hiyo utakuwa kuna coin itakwambia hizi fanya investment kwa muda mrefu. Alafu kuna coin zingine utasema bwana hizi unaweza kununua ukazifanyia nini? Hiyo active trading, sio trading. Maana kusema trading ni ile ambayo mtu unakaa kwenye screen muda wote. Mimi I don't like that. Huwa sipendagi vile. Sisi tupo busy. Kwa nini ukae kwenye screen muda wote? Wewe unakuwa upo busy, una nini? It's you unauzia signal sijui nini. Don't do that. Kuna watu wana trade wanaita future, hizo wana leverage na nini. Don't do that. Una get wrecked. Yani ipo hivyo yani. Sawa Yani ipo hivyo. Kwa hiyo kuna watu wengine wana strategy huko kwenye. Ukija huko utakuta mambo mengi, kuna watu watakuelekeza, utaingia huko utakula za uso. Mimi nitakachokufundisha ndio kina apply mara nyingi kwenye sehemu nyingi. Na tutafanya tunaita diversification of portfolio. Ku diversify maana yake nini? Nitakuelekeza jinsi gani ya kufanya research ya coin labda mpya, uwekeze coin gani na kiasi gani. Na zile coin ambazo zipo muda mrefu, kwa mfano Bitcoin, Ethereum, labda Binance coin, kuna Cardano, kuna Polkadot, kuna zipo nyingi zile kubwa, kuna Avalanche, kuna Solana na hizo. Na vile vile kwenye hizo kubwa kuna moja ilikuwa inaitwa Luna, ilikuwa coin bonge moja la coin na watu wamepata hasara kubwa sana, ilianguka juzi kati. Kwa hiyo tutaangalia jinsi ya uwekezaji mzuri, na ndio maana nasema natumia uwekezaji kwenye cryptocurrency. Kitu kikubwa zaidi unatakiwa ujue jinsi zile system zitafanya, na vile vile watu wengi wanaofaidika, yani sema wanaokuwa matajiri ni wa aina 3. Wa kwanza wanaitwa watu ambao wanatengeneza exchange. Kwa hiyo tutaangalia exchange gani ambayo tunaitumia. Exchange sana nitafundisha exchange. Tutafundishana
exchange mbili. Exchange ya kwanza inaitwa Binance, exchange ya pili inaitwa KuCoin. Hizo sana sana KuCoin kwa sababu ya zile coin mpya, na hizo kwa wale watu ambao watahitaji kufanya active trading, kwamba unanunua kwa bei ndogo, unakaa nayo labda kwa muda fulani, sio trade kila siku, kana kwa muda fulani, ikipanda utauza zile zenye gain za haraka. Binance sana sana utaangalia hizo coin zenye project nzuri, manake kule wao wachukuagi project za kijinga nyingi, unakuta zile project ambazo wao wamezikagua kwa hizi nzuri wanachukua tukaangalia. Kwa hiyo hizo ni exchange ambazo wanaita centralized, alafu kuna decentralized exchange ambayo kuna mara nyingi mimi huwa napenda watu kuambia watumie nani MetaMask wallet. Kuna Trust wallet, mimi I don't like Trust wallet, napendaga sana MetaMask kuliko Trust. Why? Sababu kubwa mara nyingi wanatumia kwenye PC. Kwa hiyo kwenye PC wanatumia na unakuta na wallet nyingi. Kwa hiyo utakuta wallet moja nayo kwenye PC, wallet nyingine nayo kwenye simu. Na kingine, Trust wallet kuna baadhi ya simu haiwezi kuidownload. Mimi nisumbua sana, kwa ndo maana sipendi kuitumia. Na kingine uzuri unapenda kutumia MetaMask kwa sababu. Kwa hiyo ni decentralized. Zipo nyingi, lakini hizo aina hizo mbili za wallet lazima uwe nazo. Nini maana ya wallet? Tutaeleweshana huko. Wallet ni kama wallet yako ambayo unawekea hela mfukoni, lakini huko ya kwenye mitandao. Kwa hivyo vitu vyote tutavijua. Na kama nilivyosema, hiyo ni awamu ya kwanza ya watu ambao wanatajirika kwenye exchange. Exchange zile sehemu za kuchezea kama masoko ya hisa vile. Watu wa pili ambao wanatajirika hapo, maana yake hapo nitazungumzia kuna kwa mfano kama SIYO wa Binance, kuna Sam SIYO na nini wa kampuni gani nishaisahau, na wote ni mabilionea, wana hela nyingi sana kwa sababu hizo exchange. Watu wa pili ambao wanatajirika kwenye crypto ni wale ambao wanatengeneza coin. Coin zipo nyingi kweli kweli, nyingi, mamilioni ya coin. Kwa hiyo wanaotengeneza coin ndio wanatajirika. Sawa, hao ni watu wa pili. Kwa mfano mtengenezaji wa coin labda ya Cardano, au kuna coin moja inaitwa Celsius, kuna coin moja, yani zipo coin nyingi. Haya, wengine watu wa mwisho wanaotajirika kwenye crypto au ni holders. Maana yake kwa mfano mtu ambaye alinunua Bitcoin mwaka 2010 kwa dola moja, leo hii Bitcoin moja ilifika mpaka dola 67 huko, umeona? Kwa mtu aliyenunua kipindi kile akazifungia tu, leo hii ana mamilioni ya pesa. Lakini unatuza fun enough, mimi mwenyewe mwaka 2010 nilikuwa ndo nataka ninunue hisa za TBL hizo, moja sio ilikuwa inauzwa 2000 ile, nataka ninunue kama za $100,000. Sasa imagine kwa mfano kama ningenunua ndo hiyo Bitcoin, lakini kipindi kile ilikuwa ni shida sana, hata hiyo elimu ya mambo ya cryptocurrency ilikuwa hapo. Ningenunua tu hizo afu nikaziweka sehemu, mpaka leo unadhani ningekuwa na shilingi ngapi? Za $100,000, maana yake ni kama Bitcoin 100 hivi. Leo ningekuwa na pesa nyingi kinoma. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao walifanya tunaita hiyo hold, yani maholder, huku wanaita hold on for dear life, ambao wamenufaika kweli. Lakini kama ninavyosema, utafundisha jinsi gani ya kuangalia coin nzuri na nini, na zile mbaya utazijua. Nitakuonyesha bwana, hapa usiingie, hii inaonekana scam. Kwa kama zile coin ambazo unajua hizi sina uhakika nazo, unaweza kuweka tu labda $10 au $5, unazitest tu wewe mwenyewe. Na utajua jinsi vitu vyote vile ambavyo unavyohitaji utavijua, lakini bado maana yake ndo nipo mbioni kutengeneza, kuiweka katika mfumo ambao mtu wote ule ataelewa kwa njia rahisi sana, kuanzia chini mpaka juu. Haya, kitu kingine nini? Yes, nice, nimecover karibia vitu vyote. Kwa hiyo utajua jinsi gani ya nini. Kwa hiyo uwe na uvumilivu. Nice, mpaka mwezi wa 7 katikati au mwezi wa 6 hapo katikati kwenda mbele taanza kutoa masomo yale ya kawaida, jinsi ya kujoin, kuangalia exchange ni nini na vitu hivyo vingine hivi. Tutaendelea mbele kwa tutaelewa vitu gani vingi ambavyo. Kwa hiyo na sehemu za riski kama wanavyosema, mimi sitoshauri. Ila kama utahitaji, kuna magrupu nitakuunganisha huko, kuna watu wanauza hizo signal uende kucheza hizo future na nini. Lakini nakuahidi you gonna get wrecked. Sisi tunatumia neno sana wrecked. Yaani lazima ule za uso. Nishakula za uso sana, I know what I'm talking about. Kuna mageni kibao tuliingia hizo tukaweka mahela yakafika huko tukasubiria tukapigwa za uso. Kwa hiyo mara nyingi sipendi kuambia watu waende hizo same risky. Don't trade. Fanya investment. Hata kama nini, fanya active trading. Shukrani sana, have a nice day.